السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أما بعدكم شكروا الله سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة زيادة بونامتوم محمد صلى الله عليه وسلم. Nduguzangu mnaonisikiliza, miongoni mwa mambo ambayo naona yanafaa sana tuyazungumze na tubadilishane mawazo katika maneno hayo ni maneno yake Maliki bin Dinari rahimahullah. Miongoni mwa maneno ambayo Maliki bin Dinari rahimahullah alipata kuyazungumza, alisema: tataajabuna min adami nuzuri al-matari wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara. Ni maneno makubwa sana, ni maneno mazito sana, ambayo tukitulia tunaweza tukapata faida kubwa katika maneno hayo. Malik bin Dinar rahimahullah anasema tataajabuna min adami nuzuri almatari, wanadamu mnastaajabu sana min adami nuzuri almatari, kwa hii hali iliyopo ya kukosekana kunyesha kwa mvua. Binadamu wengi mnastaajabu, mnaumia, mnapata shida sana kila mnapoona joto linazidi, fukuto linakuwa zito, mvua hakuna. Tataajabuna min adami nuzuri al-matari. Lakini Malik bin Dinari anasema wa ana ataajabu min adami nuzuri al-hijara, lakini mimi sistaajabu, sipati shida, sipati mshangao kuona kwamba mvua zinyeshi. Wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara, lakini kitu ambacho mimi kinanistaajabisha, kinanipa shida sana kuona kwa nini hakiwi, nastaajabu kuona kwa nini ainyeshi mvua ya mawe. Wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara, na mimi nastaajabu kuona kwa nini mawe hayashuki kutoka mbinguni alafu yakaponda watu. Sasa tazama namna fikra hizi zilivyokuwa tofauti. Fikra yangu mimi na wewe tunastaajabu kwa nini mvua inyeshi. Fikra ya wale waliokuwa bora zaidi ya mimi na wewe wanastaajabu kwa nini hayashuki mawe kutoka mbinguni yakaua watu. Kwa nini Malik bin Dinari anakuwa na fikra kama hii? Na kwa nini mimi na wewe tunakuwa na fikra ya kuona kwa nini mvua inyeshi? Malik bin Dinari akili yake ilienda mbali na ilitazama mambo kwa kina vingine kuliko mimi na wewe tunavyoweza kuyatazama mambo. Tupo katika dunia ambayo mwanamume mwenye ndoa yake, mwanamume akiwa ndani ya ndoa yake anakuwa na mahusiano nje ya ndoa yake. Anamwacha mke wake aliyomuoa kwa halali, anakuwa na mahusiano nje ya ndoa yake. Hilo tatizo la mwanzo. Lakini tatizo la pili, hayo mahusiano ya nje ya ndoa yake yanakuwa kati ya yeye mwanaume na mwanaume mwingine. Akasema Malik bin Dinari, ana ataajabu min adami nuzuri alhijara. Kwa hali hiyo mimi nastaajabu kwa nini hayashuki mawe kutoka mbinguni yakakandamiza watu. Mwanamke anakuwa na ndoa yake, anatoka nje ya ndoa yake, anaenda kufanya maasi ya kuwa na mahusiano nje ya ndoa yake. Mahusiano haya hayawi kati ya yule mwanamke na mwanaume nje ya ndoa yake. Mahusiano haya yanakuwa kati ya mwanamke aliyomo ndani ya ndoa yake na mwanamke mwingine. Ndipo hapo Malik bin Dinari aliposema wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara. Kwa namna hiyo ndio maana mimi nastaajabu kwa nini hayashuki mawe kutoka mbinguni yakaponda watu. Tupo katika zama ambazo watu wanaiba sana, watu wanaibiana sana. Lakini cha kustaajabisha juu ya wizi huo, mwanadamu huyo anatoka nyumbani kwake, huyo mwizi huyo anaenda kuiba msikitini, kakosa pahala pa kufanya lile tukio lake la wizi. Juu ya ubaya wake huo, akatafuta na pahala ambapo hapafai kabisa kwenda kuiba, akaenda kuiba msikitini. Wa ana ataajabu ala adami nuzuri alhijara. Tupo katika mazingira hayo, tupo katika jamii hiyo. Tuna watu ambao kwa umri wao, kwa nafasi zao,
Jamii inawategemea watu hawa ndo wawe na kazi ya kuamrisha watu mema na kuwakataza watu mabaya. Si tu kwa elimu zao, bali kwa umri wao. Tunaamini mtu akiwa mkubwa, umri wake wa miaka 60, 70, mtu mzima huyo ametosheleza, amesheheni busara. Huyu jukumu lake ni kumwambia wewe binti, nenda shuleni, usikae hapo. Usikae mtaani, nenda shuleni. Lakini huyu mzee ndo mzee ambaye yeye ndo nambari moja kwenye kushawishi hao mabinti kwa fedha zake za mafao, akawakataza wasiende shuleni, akawatumia nyumbani kwake kama vimada wake. Tunao wamama pia, kwa nafasi zao kama wamama tulitarajia wawaongoze watoto. Wamama hao wakajiita mashuga dad, mashuga mami, kazi yao mashangazi hao, wanawachukua mabinti wadogo wa vijana wa kiume wadogo wadogo, wanawaficha ndani, wanawalea vijana ambao walifaa umri huo kuwa wapo katika masomo. Ndipo hapo Malik bin Dinar akasema, wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara. Tupo katika zama ambazo tunaamini uwepo wa kiongozi ni maslahi ya wale anaowaongoza. Tunataka tumuone kiongozi akifikiria namna gani anatumia akili yake na busara zake kutengeneza ustawi mzuri wa wale anaowaongoza. Ndio hali ilivyo. Lakini tupo leo katika zama ambazo kiongozi huyu anafikiria namna gani atawafinya na waongoza, atawabana na waongoza, aliongeze ukubwa tumbo lake hali ashibe yeye ya sheheni. Wa ana ataajabu ala adami nuzuri alhijara. Malik bin Dinar akasema, kwa hali hii mimi nastaajabu. Kwa nini? Kwa nini hayashuki mawe yakaangamiza watu hawa? Tupo katika zama ambazo zimesheheni wasomi. Tuna wasomi wengi wa dini, wamesoma, wamequalify kugewa mamlaka kubwa katika taasisi mbalimbali za kidini. Wana elimu pana. Wamegraduate katika vyuo vyenye hadhi kubwa. Lakini wasomi hawa tunawaona sasa wakitengeneza mipango na rai na mawazo yanayoenda kinyume kabisa na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yule tuloamini atatukomboa anatuingiza katika shimo tukaangamie. Sababu nini? Pengine ana mshahara, pengine anataka wadhifa, anataka nafasi, anataka cheo, anauza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo hapo Malik bin Dinar akasema, tataajabuna min adami nuzuri almatari, mna staajabu sana min adami nuzuri almatari, kwamba kwa nini mvua inyeshi. Malik bin Dinar anasema hili ni jambo dogo, si jambo la kustaajabu kwa hali iliyopo. Wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara, lakini mimi nastaajabu kwa nini hayaporomoki mawe kutoka mbinguni yakaangamiza watu. Imekuwa kawaida leo kusikia katika vyombo vya habari mwanamke akitembea na mtoto aliyemzaa mwenyewe, mwanamume akitembea na mtoto aliyemzaa mwenyewe. Imekuwa kawaida mtoto wa kiume kutembea na mama yake, mtoto wa kike kutembea na baba yake. Yamekuwa ni mambo ya kawaida. Binadamu ambao walipendana wakafuata prosesi za kidini, wakatoa mpaka mahari, akaozeshwa huyo binti mwanamume, kwamba huyo binti atakuwa mke wako, wakazana watoto wawili ama watatu. Ni jambo la kawaida leo kusikia baba huyo kachukua shoka, kawatandika mashoka wale wote watoto watatu pamoja na mke wake. Wa ana ataajabu min adami nuzuri alhijara. Malik bin Dinar anasema, na mimi nastaajabu sana kwa nini yasishuke mawe yakaponda watu hawa wakafa. Tupo katika zama za ajabu sana. Tupo katika zama ambazo kama si huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilitosha sisi kuwa ni wenye kuangamizwa. Ilitosha wale washairi waliosema laulahu ma kunna wala baqina, hawakusema yale maneno kwa makosa. Sababu zimetosha kabisa sisi kuangamizwa. Lakini huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam,
unatufanya leo sisi tubakie kuwa hapa. Hili jambo linastaajabisha sana. Inastaajabisha uwepo wetu na matendo tunayoyatenda. Ufikie muda tutazame yale mambo ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe, tuyafananishe na yale mambo ambayo tunampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hitajio letu katika huruma ya Allah iambatane na matendo yetu tunayotenda kumtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tustaraji makubwa kwa Allah alafu tunapeleka maovu kwa Allah Subhanahu. E-exchange hii kati ya matendo yetu na matarajio yetu, ebu kuwe na uwiano. Kuwe na uwiano katika habari hizi, na tutaona sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitufanyia yale ambayo yaliokuwa bora zaidi ya haya ambayo tunayaona leo Allah akitufanyia. Tuyashikeni haya na tuishi katika haya, tupate utukufu katika haya. Allah tujalie tu miongoni mwa watu wema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.